So, hello everybody. As usual, let me start by introducing myself. My name is Tausi Likokola, and I just started a new project in 2024 that I'm going to call it Talk with Tausi Likokola. Why Talk with Tausi Likokola? Let me rewind back in my fashion years back in Germany. I was very actively involved in different issues that touched the communities back then, and I continue until today. I think I am an activist at heart. You can see I have my human rights badge. So anything that encourage or even violate human rights usually touch me in a way that I want to help. I had a non-for-profit organization back in the early 20s all the way to maybe 2004. I think my firstborn was born in 2006, and I took my firstborn was born in 2005, and then I had another child in 2006. So I went into motherhood mode that I wasn't as actively involved, but I continue to follow up on what's happening globally and also in the country of my origin, which is Tanzania. I remember in 2016 I hosted a national television program in Tanzania to help young women. Not that I completely stopped. If you have followed me or if you have known me, I have picked my hands and done certain things on and on. Just again, so 2016, 2017, I had the TV show. And then 2022, I started filming a documentary. Stay tuned. And then now 2024, I am starting this talk space that I will be talking with movers and shakers and game changers and just people who might need a platform to have their voice heard, or to others to hear the voices of people involved in different issues that tackle the communities. Recently, as we all know, if you have been in social media, it's the world of social media now, talking of X platform, Instagram, and I will be posting my videos on YouTube, it's also social media. Recently, there have been a lot of issues that separate people, maybe from the trust they have to their government, maybe the trust they have to police. There have been disappearances that people have been asking for answers, and we haven't received clearly answers as to what has happened. And how do we know what happened better than listening from the mouth of those that have been affected or it has happened to them? I have myself helped both financially and also praying. And I said, you know, it's good to pray, but sometimes we have to do more than just praying. We have to actually be involved. And being involved, for me, I'm starting also by asking one of the person that was abducted, and we heard of his story, Sativa. I'll have him introduce his real name, knowing him from the social media as Sativa. And it's not my place to tell his story. Let's hear from Sativa as to what happened to him and what he would like to see happening in the future, maybe to hinder this action of
really brutality and inhuman to continue happening to young people who seems to be just wanting their voice heard. And I'm here to talk to Sativa today. Thank you. Okay. Mm-hmm. So Jumatano ndo ikafika sasa. Of course asubuhi nililetewa tu chai na chapati mbili. Mhm. Ya siku ikaanza mida ya saa 7. Ndio nikaona wale jamaa sasa walioleta Jumatatu. Wapo wamevalia maski. Mhm. Wamekuja, mmoja amevaa jezi ya Yanga msimu uliopita, jezi ile ya kijani, ya njano. Wamevaa pete mikononi za silver, pete nyingi, mikufu ile nini, micheni ya silver, silver uzito shingoni. Kama wale waliokuja nao, si ndio? Okay. Yeah, ni wale. Ni wale, ndio. Mazungumzo ya kwenye gari yalikuwa ni yale, yani wakanitoa pale, wakaniambia Bwana Sativa, ya tumekuwa na kikao kirefu sana juu yako. Kwa hiyo tunakoenda, tunaomba ukatupe ushirikiano. Mm. Ya ina shida. Basi wakanitoa lile eneo mpaka kwenye gari. Wakanivalisha kwanza maski, wakakaza pingo mikononi, then tukaanza kumove. Kwa nikatoka kwenye kile kituo kile, wakanihesabia, nikahesabu tena ngazi, nikaenda kuprove kama ni ngazi ngapi, ikawa ngazi 3 basi. Nikaambia kanyaga kwenye gari, nikakanyaga, nikaingia. Gari lilikuwa ni lile lile ambalo nilikuja nalo kipindi mara ya kwanza. Ndio. Last time lile gari, this time around walikuwa wanne wao. Kwa na mimi nilikuwa mtu wa 5. Kwa lile gari tulivyokaa this time, dereva mbele, I mean someone kushoto, alafu mimi niko hapo katikati, mmoja kulia, mmoja kushoto. Kwa mimi nikaa pale kana papo kwamba ukiweka miguu inakuwa juu hivi. Yeah, kwa yule wa kushoto ndio last time alikaa mbele. Yeah, sasa this time alirudi nyuma. Akaniambia Bwana Sativa, sasa hizi tumekuja na mjomba wetu. Na kwa mujibu wa mjomba, it seems kama ndo kiongozi wao. Mm. Tumekuja ameongezeka mjomba wetu, yuko mbele hapo. Akasema umsalimie na rafiki yako yupo kulia hapa. Rafiki yangu, that means yule jamaa ambaye nampumbuka. Akasema mbona umsalimie, sio rafiki yako yule maneno utani kambia. Sikujua kama yupo. Tulienda huyo kulia. Basi nikamsalimia. Kwa that means dereva akawa ndo yule yule ambaye tulikuja naye. Ambaye nisema na rasta fulani. Basi safari ikaanza kutoka kwenye kituo cha polisi. Tumeondoka pale, ilikuwa around majira ya saa 7 hivi. Tumeondoka, tumetembea, tulitumia masaa 2 au 3. Kisha wakasimamisha gari. Sehemu ambayo walisimamisha ilikuwa ni polini sasa. Wakakaa, nilikaa na yule, kwa sababu wakashuka wote 3 mbele, kushoto kwa dereva, na aliyekaa naye kushoto. Nikabaki na yule ambaye sema rafiki yangu. Konika na moja maswali. Vipi huko nje, ndugu zangu? Kelele vipi mtandaoni? Akasema wanakutafuta ndugu zako. Kelele ni nyingi sana huko. Ongee kwa sauti ya chini. Ndio. Anambia, sema kwenye mazungumzo yako yote, mabosi nahitaji kwamba ulikuwa na mimi kwa shida yako wewe kulia kaushi. Mhm. Ya ina shida, akasema kwenye kutafuta kelele ni nyingi. Sasa Jumatano nakumbuka nasikia ndo zilipigwa sana kelele za Sativa. Ndio, kulikuwa na hashtags na kila kitu, Tulikuwa tunafuatilia. Mhm. Akasema sema inabidi utulie, itabidi utarudi utakuwa mzima vizuri tu. Sina wetu ndo wasiwasi, sema tushirikiane na nini kia kitu. Kwa because again confidence kwamba itakuwa okay, yani sitakufa, nitaishi. Basi hiyo ndio ilikuwa hofu yangu. Kwa mba naeza nisiishi tena. Nikaanza
nikaambiwa shuka kwenye gari. Nikaambiwa shuka kwenye gari, nikashuka. Nikavuliwa maski. Nikavuta mikono kwa sababu nilikuwa nikabatizwa tu kwa mapingu. Sasa this time around mimi nimevuliwa maski, nikaanza kuwaona wao sasa. Namuona yule Rasta. Yule nani? Rasta, mzee mzula. Ameshika na kamera. Sasa tunizi yule dereva yule. Ameshika kamera. Ameshika na nini? Na upanga. Alafu wengine. Sasa yule dereva alikuwa kama amekaa double cabin 4x4, mlango nyuma unafunguka. Kwa hiyo alikuwa amekalia nyuma ya double cabin, kwa mimi niona kwa chini, si nimekaa chini, kwa hiyo ameshika kamera na upanga hivi kavaa mask. Wengine wako kama wamejengeneza duara, wamenizunguka nyuma hivi, mmoja huku mwingine huku mwingine huku. Basi yule Rasta ameshika kamera aniangalia, ambia unaitwa nani? Sasa mazingira pale chini zilikuwepo fimbo nyingi sana, fimbo nyingi, magogo, fimbo misiri ya magogo zilikuwa nyingi, kwa pale nikaogopa sana, nikajua hapa fimbo zipo, nikajua hapa nitateswa. Basi akamshika kamera anarekodi. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sativa. Mtandao unatangaza kama nani? Nikamwambia natangaza kama Sativa. Wewe una duka Kariakoo? Nikamwambia hapana. Wewe ni mfanya biashara? Hapana. So hii moment najibu maswali vile, mmoja kati yao ambao wamenizunguka wamejenga duka la nyumba, alinipiga na ubato wa panga mgongoni. Nililia kwa sauti kubwa yani, sababu yale maumivu anadalo nikisikia nikiyakumbuka, naumiza sana. Ubato wa panga. Na ni mtu ambaye mkono mzito, yani ni mtu wa mazoezi, ni mkono lizito, afa akashusha mgongoni. Uf, ni sio ile pain. Basi kwanza kushu. Sasa ni upige kelele kwa nini salama? Naleta uchuo si kazini. Wakachukia na wengine wakazima kuvuta masimbo. Sasa yule ambaye kwa ni na mtreat kama best friend, naye akachukua fimbo sasa ili asionekane hayupo against, na nzie kone akaanza kunipiga kushika fimbo. Wakanitesa pale, wakanipiga. Kuna staili moja hiyo, nimefungwa si pingu, wanaichukua hii miguu wanapitisha gogo humu huku chini, alafu ile kone inakuja huko, unakuwa huwezi kufanya chochote, yani wewe unawachia mgongo. Ni unaachia mgongo na kwa hata ukitaka kubunguka ugogo huko linakuzuia, huko linakuzuia. Kwa kawa napiga huko na unyayo, piga sana kwenye jointi za miguu, magoti. Piga sana mabapa ya mgongo matanga. Kwa mimi mgongoni hadi leo maalama matanga hapo, mabapa. Kwa alipiga sana, almost half. Zaidi dakika 50 sijui nimeteseka, nimelia, machozi yamekauka, sauti imekauka, nimelia muda mrefu. Wakani kwa stop, wakaanza tena kuna rekodi. Unatumwa na nani? Kambia mimi situmwi na mtu, mimi nafanya tu, yani ni mtu ambaye nafanya for passion tu, yani napenda tu movement. Nikiona Martin Luther ameposti kuhusu movement, na ni kitu cha jamii, mimi na engage tu hivyo, lakini situmwi na mtu. Kwa hiyo kama vile kuna mtu anamsuspect, anataka kumtaja tu jina lake, afu wawe waendelee. Basi baada ya kupigwa tena na kuendeleza kupigwa pale kabini, sasa mimi natumwa na Martin na Boniface Jacob. Martin Maranja Masese na Boniface Jacob. Kwa nini wasema vile? Wakasha na kunipiga, wakasha na kurekodi. Kwamba natumwa na Martin, ulibia maisha yako, si nini, wale wanalipwa hela nyingi na wazungu, si wale walibu maisha yako, anza upumbavu. Ndafu mkaribia nchi sasa. Maneno yao anaongea ni kama vile sisi ndo wanaharakati, sisi tunataka tuharibu nchi na nini, wananipiga na nini. Nikamwambia sirudi, acha upumbavu, si nani. Kwa hata yule ambaye nilimkuta kwenye gari ambaye ndo mgeni, sasa ndo kama bosi wao, sijui ndo kasema mwacheni kwa.
Asi hapo kanambia simama. No, eni nilishindo. Eni kusimama nilishindo. Maana walikuwa mpige sana kwenye unyayo. Ndiyo. Mpige sana kwenye enka. Kwa miguu isha vimba sasa. Eni pain everywhere. Kila kona. Hawa kupige tu kichwa. Asi nikashindo kusimama. Wakaza kunipige mateke. Simama. Ndiyalibu na shinda. Simama. Hivi. Matezu makali. Basi, ukalimbia tunakuulisha Dar es Salaam. Ukirudi, ukatulia, tutake upumba hapu saa. Na this time around, tutakurudia, au tajua tumutoka hapa. Sina nini, maneno tisho. Yani kwa mingina hata nikikumbuka, waliku kwa naongea, yani kwa mba, hadi familia yangu walihusisha mama angu. Mm. Yani, siji, mama aku, siji, yani, maneno makali matusi, sawa wajua lugha zao pia. Nikambia saa, ndatulia. Nikarudi kwenye gari za kukokota, nivalisha maski tena, nikarudi kwenye gari. Kwa that time, nipo kwenye gari, natetemeka, wakawasha AC, miguu, sababu ilikuwa kama yani ile AC inaingia si kwenye mifupa sasa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Pain ile nikana, ena si kama vichomi, natetemeka, baridi kali. Sasa kulia kwangu alikuwa yule jamaa, nikaanza kumwomba, naomba nisaidie hata koti kidogo tu nifunike miguu hiyo, nahisi kama inakufa. Nipa kote, akanifunika na mbuni, yani, kuhu nikajua tunarudi Dar es Salaam. Kwa safari hile nikajua ni ada, na kwa mbae tuotembea nikajua basi, atachukua hata masaa mengi. Lakini safari ikaonekana kama ndefu, sio tena Dar es Salaam. Na wenyewe ikafika time kama ukashuka kwenye gari, hapo za sapo giza likuwa lishaingia. Sapo hile tuliondoka mida kama saa kumi hivi. Ndiyo. Saa kumi fani. Saa pepo ni mateso ni kaka tulisho kama saa tisa, saa kumi. Kwa tumetoka kwenye saa kumi ni mamuja, saa kumi. Kwa tulikuwa kutembea zenda, ikagiza likalisha ingia, tumetembea giza. Na waza, daa hiyo ikuwa tufiki tu mateni, na waza maumivu na wapata miguni, mgongoni, kila kona ya mwili maumivu, wani nalia mwenye. Wanani kwenye gari, nikinyanyua tu miguu, wanapiga na zile chupa za bia wanazo kunywa, wanaigonga kwenye makoti. Shusha miguu tulia. Kwa ilikuwa ni mateso. Basi nikajaribu kuvumilia, lakini ikawa vumilia. Basi gari ile ilikuwa inakimbia, kuna sehemu ikafika ni kama walikuwa mafuta yameisha. Kwa hiyo wakashuka wote sasa, wakuka kama nje na sisi kama wanaumiana kwamba sina nini. Kamuuliza jamani, yeye kanae kulia yule, una shilingi ngapi kwenye simu? Tukikaa lile eneo, tukikaa kama mahali nusu saa hivi, na hisi wakapata pesa wanayotaka kwenye simu wakaingiziwa. Basi wakaenda sheli, wakajaza mafuta kibati, gari ikaanza kuondoka. Kwa gari ilitembea spidi kweli, unajua kuna ile time gari inakimbia mpaka unasema hii gari hata ikitokea tu tauli imetoboka, yani hamna anayepona. Ndio spidi ilikuwa inatembea. Na tena wanakunywa na kuvuta bangi na nini. Kwa hiyo yani na ile gari ni luka tu, kuna sehemu ile gari ile inatembea speed 140 mpaka 120 mpaka 140, kwa sababu kuna time wakati wanipeleka Arusha, si jamaa mmoja alikuwa amelewa sana yule rasta alinani huyo ambaye nikanae kulia. Sasa ikaonekana kama ana mawenge sana yule dereva mwenzake, kaisi amelewa sana. Akamwambia punguza mwendo. Sasa yule lasta kuambia punguza mwendo dereva ni kama anaanza kuona kama mwenzangu aniamini. Akaanza naye kumind kwamba yani mchana huu nilikuwa natembea 140, sasa hizi nipo kwenye 100 unalalamika. Nikaona notice kumbe ndio wote tunatembea na gari ilikuwa speed kweli. Tunatembea 140. Lakini ile usiku ile wewe kwenda huko kwa tazi na hisi ilikuwa 200, kwa sababu gari inakimbia mpaka na hisi imekaa hewani. Basi baada kuona sioni mwisho wa safari, safari inaendelea, nikajua hii nishaisha. Basi nikaona nikahisi kumekucha, gari ikasimama. Nikaambiwa shuka kwa joy. Lakini mimi nilikuwa sijafanyaje, sijasema ndanga nikojoe. Nikaambia shuka ukojoe. Mbuka miguu hapo hizi haina nguvu. Basi kushuka tu, kukanyaga tu chini, nilipata maumivu makali sana, nikadondoka. Nikaanza kupigwa mateke, tembea, naguruzwa, navuta, tembea, tembea. Nikama vile sana niswaga niingie katikati ya msitu.
tembea na guruzo. Sababu nilikuwa navutwa na wawili, yule ambaye ni best friend ambaye ni mshikaji na yule mwingine. Kwa hiyo kwenye gari wakabaki wawili, dereva na yule ambaye anamuita mjomba ambaye nahisi ndio bosi wao. Basi tukatembea, wakaniburuza, tukanikokota mpaka kuna sehemu sasa. Nadhani baada ya saa upata kuona ndo nikasikia, yani sio kuona, baada ya kukokotwa kuna sehemu nikasimamishwa, then nikasikia sauti kutoka kule kwenye gari kwamba piga chuma. Basi yani nilisikia tu kichwani, nilisikia tu then nikajikuta, sijui nilidondokaje, lakini nikajikuta niko chini, damu zinatoka. So hiyo moment nimedondoka tu chini, wakanivua mzula, wakanifungua pingu, afu nikaanza kuona kama wanaondoka. Kwa damu zinatoka puani, zinatoka mdomoni, zinatoka masikioni, damu zile nzito zile, mabonge bonge. Kwa nikawa siwezi kupumua sasa, na push sasa kwa nguvu, navuta pumzi na shindwa. Akili kichwa na nasikia tu maumivu makali huku mdomoni huku, nikajaribu kutema damu, naona kama anatema kama ana meno hivi. Kajua mimi tayari, lakini nikaanza kupata hope, nikaanza kulazimisha pumzi na push na push na push. Kwa ikachukua kama dakika moja, dakika mbili, baada ya hapo kuangalia around, ilikuwa ni pembezoni mwa mto, mamba, viboko. Ni mto ambao, of course, mimi sikuwaona hao mamba na viboko, lakini naambiwa ule mto una mamba wakubwa sana na una viboko wengi sana mule. Basi kabidi nianze kukua kwenda aside nyingine. Sasa hapo siwezi kutembea tena. Ndio. Miguu ni mina ya shida. Kwa hiyo nikajivuta mali kwa kwenye kilima. Nikifika kwenye mabonde na bunguka hivi kama soti. Kini hii nandia kusurvive hii, nikasikia kama mlio wa gari, huo hii lepita. Ndiyo. Nigile ambayo lepita speed, basi nika notice yu. Wameondoka. Kuna barabara. Mm-hmm. Basi nikaanza kuenda niko sikia barabara, nikajivuta. Nikufika barabara, nikasema, upanisie, ngoja nisikizie kwanza nione gari gani zinapita. Eh. Ikaji nikapita, kuna gari nyingine kama, misili kama gari za government hivi. Nikaja basi barabara ya kawaida. Basi nikajitupa barabarani alongside pembezoni. Nikaona kuna lori moja hilo linakuja. Hilo lori nikalisimamisha. Jamaa akusimama. Ilikuwa ni kipisi cha lori tu. Mm-hmm. Alivyoniona na damu natoka na madamu, akusimama. Akapitiliza. Basi kabii nijivute sa barabarani kabisa, ni kama gari lingine itakuja niue liniue. Basi namshukuru Mungu, gari inayofuata lilikaa gari la abiria. Ile gari ilishindwa kutembea pale pale, ikasimama. Akashuka dereva na konda, akaniangalia. Abiria sasa amefungua madirisha, anaangalia huyu mtu yuko sehemu hii hivi. Wakiangalia ni katikati ya msitu, na ni eneo ambalo sasa kwa sifa ambazo nazozipata saa hizi kwamba lile ni eneo opposite ni boma la simba. Yani simba pale wako wengi sana. Niko toka huku ndo kuna mto ambao mamba ni wakubwa na wakali na fisi. Kwa wakawa na shangao, mtu amewezaje yuko hadi hapa hadi saa hizi. Basi network haipo yule mtaa. Kwa wao dereva na ile konda wakataka kama contact TANAPA kwenye geti la TANAPA kwamba yo, kuna mtu yupo huku, tumemkuta, njooni mwangalie. Kwa wakawa wanapanda juu ya gari ili wapate network. Mm. Wanashinda kwa, walihangaika pale almost kama dakika kumi ndio likawa inapita gari lingine la serikali ya mkurugenzi. Sasa sijajua ni mkurugenzi wa eneo gani, ila nilimsikia yule dereva alisema gari la mkurugenzi yule lisimamisheni tu atusaidie. Kwa hiyo yule madamu alishuka, ni mkurugenzi wa ile eneo. Ndio ile video sasa mlione imeenea, mtu anauliza maswali, mtu ndio sauti ya kiki. Ndiyo. Majina na mimi ya hiyo hiyo ile shutio video ni mkurugenzi huko, sasa sijajua ni sehemu gani. Alikuwa anafanya kitu kinauma. Lazima kufanya kupeleka. Kwa hiyo amekumpiga. Sana, miguu imevimba yote. Unawajua walokuteka? Edison nani? Naitwa Edison Makabela. Twitter. Makabela. Eh. Una umri gani? 27. Kabila gani? Nyakyusa.
wakazi wa Dar. Eh. Sehemu gani? Kwa Msuguri. Kwa Msuguri. Kwani mnisaidie kitu kinaniuma na nisaidie. Sisi sasa subiri. Tutapeleka kwa nini? Kwa sababu kupeleka sasa hivi atakupeleka polisi alikuwa atakupeleka hospitali. Mimi nikifika mjini nitawasiliana na hospitali, sawa? Alafu mwingine ataendelea. Alafu walokutaka unawajua? Mhm. Mwete kwa lini? Mhm. Mwete kwa lini? Tarehe 23 mwezi huu. Tarehe 23 mwezi huu. Ulikuwa na hela?